Breakfast. Kibiashara zaidi. Karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi. Ni utaratibu ambao tuko nao kuhakikisha kwamba masuala yote ya kiuchumi na biashara tunayoweka hapa na kuyajadili kwa kina zaidi. Unapata elimu, uelewa, kufahamu masuala mbali haya ya kibiashara. Mimi nikualika, langu jina ni John Lawrence Ropokera. Kama unakumbuka, jana tulianza kuangalia swala zima la utaratibu ambao unatumika kufungua njia za Kariakoo hapa Dar es Salaam, ambako kumekuwepo na utaratibu wa kuwaondosha ama kuwapanga zaidi wa machinga ambao wamekuwa wakiingia barabarani katika soko kuu hili la Kariakoo. Na tunapozungumzia soko kuu la Kariakoo, hatumaanishi hili soko ambalo limezinduliwa hivi juzi, la hasha. Tunamaanisha Kariakoo nzima kwa ujumla, ambako wenye mamlaka, serikali na nia yake njema ya kuhakikisha kwamba Kariakoo kunakuwa na barabara ambazo zinapitika na watu wanafanya biashara vile inavyotakiwa, lakini pia wanunuaji wanakwenda kununua mahitaji yao vile ambavyo inatakiwa. Sasa jana nilikupa tip ambazo ni za msingi sana kuelekea kwenye jambo hili, lakini leo nikukumbushe tu kwamba panapokuwa na utaratibu mzuri sehemu yoyote ile, kunatoa manufaa mazuri zaidi kwa wanunuaji kuweza kufikia bidhaa wanazozitaka vizuri, lakini pia inatoa nafasi kati ya makundi mawili ya wafanyabiashara wa juu, yani wale wakubwa, dhidi ya wafanyabiashara wadogo ambao ni wa machinga. Wanafahamika hivyo, kuwa na utaratibu na uwiano mzuri kwa wote kuweza kupata wateja na mambo kukaa sawa bin sawia. Na kama hiyo haitoshi, serikali inakuwa na nafasi kubwa ya kupata mapato yake na kushuhudia uchumi kukua kwa Dar es Salaam, kwa Kariakoo yenyewe na miundombinu kuwekwa vizuri, lakini kwa Tanzania kiujumla. Ikumbukwe Kariakoo imekuwa ikitajwa kama mkoa unaofanya vizuri kwenye masuala mazima ya kikodi. Lakini vipi juu ya kuwaondosha wafanyabiashara wadogo machinga? Inaweza kuwa sehemu ya kuathiri hili? Na je, inaweza kuwa sehemu ya kuathiri wafanyabiashara kiuchumi ama Kariakoo kiuchumi na taifa kiujumla? Basi leo tunaendelea pale ambako tumeishia, na leo ni zamu ya kuwasikiliza wafanyabiashara wenyewe, yani wakubwa, lakini pia tutapata nafasi kwa uchache wake kumsikiliza katibu wa machinga naye akizungumza nasi. Lakini kwa kuanza, karibu twende tukafahamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wakubwa pale Kariakoo, yeye anasemaje kuhusiana na jambo hili na mambo vile ambavyo yalivyo kufikia hivi sasa. Kibiashara zaidi. Yes, bana, kama nilivyokuambia kwamba nitakutana na viongozi wafanyabiashara. Tunafahamu jumuiya iko na viongozi wake, lakini pia tunafahamu wa machinga wako na viongozi wao. Lakini kwa kuanza, huu ni wasaa mzuri wa kumsikiliza mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Yeye anatuambiaje, zoezi analionaje, likoje, kwa niaba ya wafanyabiashara, nini ambacho kinazungumzwa na vitu kama hivyo, kwa nia njema kabisa juu ya zoezi ambalo kwenye mitandao limekuwa likitrend sana. Karibu bana, mimi naungana na mwenyekiti sasa hivi. Mwenyekiti, habari za wakati huu? Salamu kabisa, habari za kwenu bana? Mimi niko vizuri kabisa, hongereni na poleni kwa majukumu ya kibiashara. Asante sana. Natamani tupate teki yako kuhusiana na zoezi linaloendelea sasa hivi. Huku nafikiri hamjavamiwa, lakini liko zoezi ambalo linaonekana kwenye mitandao juu ya wafanyabiashara Kariakoo na vitu kama hivyo. Zoezi najua ni la serikali, sio lenu. Hili ni la serikali, lakini ni shirikishi kwa sababu linawagusa watu wa pande zote. Kwa maana wafanyabiashara ambao ni sisi wenye maduka, lakini wafanyabiashara wadogo, machinga, watu wa pikipiki, bodaboda na wenye magari vile vile. Kwa hiyo ni la serikali usimamizi, lakini linatugusa watu wote. Sisi tumekaa kwenye kupanga na kuona namna gani tunafanya. Na wafanyabiashara kwanza wamepokea hata hii hatua za mwanzo. Ni nzuri kwa sababu mwanzo kulikuwa kubaya kuliko sasa. Lakini sasa hivi tumeona zile barabara mbili na parking, hata mtu anaweza akaja akapaki pale sokoni. Bado barabara sugu, barabara ya Kongo ile mtaa wa Kongo, barabara ya Narung'ombe bado zimejazana na zimebanana. Na sisi tumekubaliana kwamba kwenye kufungua ifunguliwe kwa awamu, na wameanza na zile barabara mbili Tandamti na nyingine, lakini Msimbazi na Uhuru ambayo imeanza jana na nyingine zitafuatia. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutizama na kuangalia kwa karibu
taratibu mpaka zoezi hili litakapokamilika. Na wafanyabiashara wengi walitegemea kuona meza zote zinaondoka ili waweze kufanya biashara kwa ufanisi, lakini bila vikwazo vyovyote. Lakini tulivyozungumza na mamlaka, wanasema kuondoa watu wengi namna hiyo kwa wakati mmoja ni ngumu, lakini kuna soko ambalo Mheshimiwa Rais aliwaahidi kujenga Jangwani. Kwa hiyo kwa sasa wanaondoka wote wa katikati, wa pembeni tunawapanga zipatikane pia njia za kuingia madukani, maana kwa sasa hivi njia zimebanana sana, na tumekubaliana wakati wa kufungua njia hizi za katikati basi na njia za kuingia madukani ziachiwe vile vile, kila meza tatu iachie njia wakati kusubiri wapate soko lao ili waondoke moja kwa moja sokoni kupisha biashara ziendelee kama kawaida. Mimi nakumbuka wakati fulani mwenyekiti, kulikuwa na kama kuvutana kidogo kwa wafanyabiashara, kwa maana ya kwamba wako wafanyabiashara wanaamini hao wa pembeni, hao wa nje wanawasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenye biashara zao. Sasa hivi hali ikoje na mmezungumza nini na likoje kiujumla? Hali ni mchanganyiko kama ambavyo unaona, hawa wanasema watoke wote, lakini wengine unakuta wanasema sasa watatoka wataenda wapi. Lakini kikubwa ni kushukuru hata kwa kidogo, kwa sababu usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa utaweza usipate na hautashukuru. Yani tukishamaliza kufungua hizo katika, tutaangalia hali na tunaendelea kuona namna gani tutaendelea kuifungua Kariakoo mpaka pale itakapokuwa salama kwa wateja wote wa ndani na nje ya nchi. Naam. Kwa wafanyabiashara sasa, ili tuliweke vizuri na mwingine hata ambaye sio mfanyabiashara aweze kuelewa zoezi la namna hii kwenu ninyi wafanyabiashara linakuwa na manufaa kwa namna gani kibiashara zaidi? Yaani hapa nataka ufafanuzi wa kibiashara zaidi, kwamba biashara inafanyika au inakuaje na inaongeza vipi uchumi, labda mapato sio na nini, yaani hivyo nataka sasa uchambue. Karibu. Biashara, zoezi hili linasaidia sana serikali kuweza kupata mapato, kwa sababu hawa ndugu zetu wa barabarani hawana mashine, kwa hiyo kodi nyingi kama leseni hawana, service levy hawalipi, taka hawalipi, zote ni mzigo kwa mwenye duka. Sasa unakuta hata mwenye duka hachafui kama ambavyo wao wanachafua, lakini gharama zote zinamuelemea mwenye duka. Kwa hiyo zoezi la aina hii linafanya sasa mteja akija, hata wewe unaweza kuona duka, maana mwanzo maduka yale ya mbele huwezi kuyaona na huwezi kuyafikia. Sasa walao watapata ahueni kwa sababu wataweza kufanya mauzo na kulipa kodi inavyo stahili. Kwa hiyo kwa upande wa wafanyabiashara inakuwa nzuri na inasaidia pia serikali kupata mapato kuliko hapo ilivyokuwa awali. Sawa sawa. Pengine kwa kuhitimisha sasa, kutokana na zoezi hili vile ambavyo nalishuhudia, nini unaweza kuambia wenye mamlaka? Moja. Mbili, nini unaweza kuambia pengine ambao wanaweza kuona kama sehemu ya uhasama labda kuondolewa? Asante sana. Cha kwanza wenye mamlaka nataka kuambia moja, tujitahidi kuiendesha nchi kwa kuzingatia sheria. Kama sheria inasema huyu mwenye leseni apewe mazingira mazuri ya kufanya biashara, basi apate mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Najua unapomnyang'anya mtu tonge lazima kuna mimi nitafanyaje, lakini kwa kuwa ni kwa mujibu wa sheria, tukisimamia sheria hata tutakuwa tunaheshimiana na kila kitu kitakuwa kimenyooka, tutafika mahali pa kuvutana. Kwa sababu tangu awali kama tungesimama kwenye sheria, kila mtu akapata nafasi vile inavyotakikana, tusingefika hapa ambapo tumefika. Na hao ambao sasa mnawaondosha, ninyi mmekuwa mkishirikiana nao, wanaweza kuona wafanyabiashara kama mmewakataa hivi? Unajua wengi wana uwezo, na kwa mfano sasa hivi unaweza kuenda Kariakoo kote ukaona kuna baadhi ya frame ziko wazi, nyingi hazina watu, lakini zoezi hili likiendelea utaona frame zote zimejaa, kwa sababu ni watu ambao wana uwezo wa kuingia kwenye frame, lakini kwa sababu kuna fursa wanatumia ile fursa iliyopo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba frame ambazo ziko wazi zitajaa na mapato, kwa maana ya leseni, kodi zingine mbalimbali za serikali zitapatikana baada ya hao ambao wanatoka watakwenda kuchukua nafasi za maduka. Asante, nikushukuru. Mimi wana uwezo kabisa. Asante, nikushukuru sana. Asante sana. Bwana, umesikia teke ya mwenyekiti. Mwenyekiti ameweka hayo. Vipi kuhusiana na wafanyabiashara wengine? Karibu andamana nami ili kuweza kufahamu, lakini unaotazama uhalisia wa mambo ulivyo kwa mtaa huu yako hivi, na mimi sijamaliza bado, naangalia. Hii ni kibiashara zaidi, endelea kuwa nami. Kibiashara zaidi. Kwa jina naitwa Nelson Mushi, ni mkazi wa Dar es Salaam pamoja na Kilimanjaro pia. Hususan zoezi kama hili la kuwatoa vijana kidogo litahitaji nguvu ya ziada, kwa sababu linaleta wakati mgumu kumtoa mtu katika mazingira ya kazi aliyozoea kufanya kwa kipindi kirefu na kubaliana katika mazingira mapya. Hususan it was very hard, lakini haina budi vijana tabidi wakubaliana na situation kama hiyo kwa ajili ya kuweza kufanya na kuweza kuleta maendeleo kwa urahisi zaidi. Hususan barabara watu zinasongamana,
watu wanashindwa kufika kwenye, hususan katika maduka stahiki ambao watu wanalipia kodi kwa ufasaha kupata wateja, watu wanaishiria barabarani. Pia na msongamano wa magari kama hivi tunavyoona, zote ni changamoto kutokana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa njia rahisi zaidi, kuna wakati vijana inabidi wakubaliane na hali, japokuwa ni vigumu. Hivyo tu, sina zaidi hapo. Sawa sawa. Issue sio kuweka mpangilio au kuondoa na vitu kama hivyo. Hebu tuzungumze kwenye issue ya biashara. Wanapoondoka kwenu ninyi ndio kufanya biashara au biashara inakufa? Tuongee ukweli. Sasa inategemea. Unajua, kwa sisi wanadamu kuna ambao ni wavivu na ambao sio wavivu. Kuna watu wavivu hawataki kuingia ndani, sawa eh? Na kuna ambao wanakubali kuingia ndani, hususan kama unavyoenda kwenye masoko ya huko ndani, soko katika soko jipya ili kuu lilozinduliwa juzi, vitu ni bei nafuu zaidi, lakini sio kila mtu anataka kwenda huko. Kwa hiyo utakapowatoa hapa, kuna ambao watakubaliana na kuna ambao watakubaliana, sawa. Watakubaliana, wengine wataamua kurudi na biashara zao zitakuwa zimekufa kabisa, na kuna wengine. Nyie ambao mnabaki kwenye maduka, je, biashara ndio inafanyika? Kwa sababu wakati mwingine mlikuwa mnawategemea. Itafanyika kwa sababu mteja anaweza kufika dukani kwa urahisi, kuepuka misongamano. So misongamano inamfanya mtu anashindwa kuja Kariakoo, anaamua kutokufika dukani, afanye biashara kwa njia ya mtandao. Maana iliaminika zamani hawa ndio wanawasaidia nyinyi kufanya biashara. Sio kweli. Unapokuja mjini, kama ukiwa mtu mwelewa, unajua unafuata nini mjini. Hivi vingine vitu vingi vya barabarani ni vitu kwa tuseme kwa njia rahisi, ni vitu ni necessary. Mimi napokuja Kariakoo nasema nafuata kitu fulani takipata sehemu fulani. Asante, nikushukuru. Asante sana. Baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini pia kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa na wafanyabiashara wakubwa, sasa tutoe nafasi ya kuwasikiliza wafanyabiashara wadogo pasipo kuwatenga. Pengine wenyewe hili wanalitazama kwa namna gani? Kwa kifupi tu, tunaheshimu serikali, lakini pia tunapokea maoni ya serikali. Biashara sio mbaya sana wala sio nzuri sana, lakini ombi letu kubwa sana kwa serikali ni kuhusu soko la wamachinga ambalo liliahidiwa pale Jangwani. Soko lile litakuwa ukombozi mkubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu wapo machinga wengi ambao wameondolewa katika zile barabara za kuelekea sokoni. Kwa machinga wale wapo kwa sababu serikali inawatengenezea utaratibu mzuri. Kwa maana hiyo basi, tulikuwa tunaiomba serikali ule utaratibu wa lile soko la machinga kule Jangwani ufanyike kwa haraka kidogo, ili mradi na sisi wa machinga na wenzetu wengine ambao wamekubali kuondoka kwenye zile barabara za kuingia sokoni tuwe pamoja kwenye soko la machinga, tuendeleze biashara ili tuendeleze kupata kipato, taifa letu liendelee kusonga. Tuambie wewe, hili zoezi linaendelea sasa hivi, watu kidogo kuweka utaratibu wa kupangwa na nini, unatazamaje? Karibu. Mimi naitwa Masudi Jumanne. Maoni kuhusu utaratibu uliowekwa kuhusu biashara. Kwanza, wewe ni mfanyabiashara, ni machinga au ni? Mimi ni machinga. Karibu sana. Asante. Utaratibu ni mzuri kwa sababu unajua wakati mwingine hizi biashara kuweka barabarani sio staarabu, kutokana na mazingira, watu kupata nafasi ya kupita, umeona. Na vile biashara pia, ukiwa kuna mlundikano wa biashara, ina maana haiwezi kuwa nzuri zaidi, inabidi watu tupeane nafasi. Yani hivyo tu. Sawa. Kwa mlipokuwepo, wanasema mlikuwa mnategemeana kati ya nyewe machinga wa kawaida na wala maduka. Unaona inaweza kuathiri biashara wenye maduka, na ninyi unaona mmeathirika kwa kiwango gani? Kuathirika tunaathirika, lakini ni kawaida tu kwamba utaratibu ukiwa upo, nafikiri hakuna tatizo kama tukiwa tunaishi kwenye utaratibu halisi. Nini ombi lenu kwa mamlaka? Mamlaka ni kutafuta maeneo mazuri ambayo biashara inaweza ikafanyika, hasa kwa wakati, hasa ikipatikana sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa watu, ambako sio kwamba kwa mfano kama walivyosema kwamba wajenge soko Jangwani kule hapana. Kule sio kuzuri kwa biashara, kwa sababu wewe unaangalia mwenyewe, labda kuna athari kama mafuriko na nini. Sasa watu hawezi kutoka, labda mtu anatoka Kimara anakuja kutafuta biashara Jangwani, inabidi watafute maeneo ya hapa Kariakoo. Itasaidia, wanaweza kateua hata mtaa mmoja kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa mzigo uwepo hapa.
Mzigo uwepo hapa hapa, siende popote, yani mzigo tupige hapa hapa mishemishe. Kibiashara zaidi. Na huyu ni katibu wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga, ambao wakati fulani imekuwa ikionekana kuna mzozo na kuingiliana kati ya wafanyabiashara wadogo dhidi ya wafanyabiashara wakubwa. Hebu karibu tumsikilize. Ni shukuru serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea soko, kufanya ukarabati soko letu la Kariakoo baada ya kupata ajali ya moto. Lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wetu kwa kazi kubwa na kazi mzuri ambayo wanaifanya. Kumetokea na sintofahamu kidogo, unajua watu wengi huwa wanazungumza vitu ambavyo wengine huwa hawavijui. Kariakoo ni soko la kimataifa ambalo sasa serikali yetu imewekeza pesa nyingi sana. Mheshimiwa Rais aliamua kutenga pesa yake kwa ajili ya kufanya ukarabati. Sasa unavyofanyika ukarabati kwenye eneo la soko kubwa namna hii, lazima kuwe na njia ambazo zinapitika. Mwanzoni wafanyabiashara wetu wadogo wadogo walikuwa wamefunga kabisa njia. Serikali ikaja kutuona sisi, tukashirikiana kwa pamoja na wafanyabiashara wetu, tukawatoa mitaa mitatu: mtaa wa Tandamti, mtaa wa Mkunguni pamoja na mtaa wa Pemba, ili kupisha hizi barabara ziweze kupitika kirahisi na kuingia Kariakoo sokoni. Sasa wako wafanyabiashara ambao sisi tumewaondoa, na wenyewe walikuwa na meza zao ndogo ndogo kando kando ya barabara, wanafikia takriban kama 400 hivi wafanyabiashara ndogo ndogo. Tumekaa na serikali yetu chini ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Kuna baadhi ya mitaa ambayo tumekwenda kuikagua ili tuweze kuona namna gani sasa tunawaondoa wale walioondoka kwenye hii mitaa, twende tukawapange vizuri kwenye hiyo mitaa ili waweze kukaa na kuendesha maisha yao na biashara zao nyingine kama kawaida. Kwa hiyo ni kuhakikishie tu mtangazaji, wafanyabiashara wote wadogo wadogo wote watapata sehemu. Lakini pia kuna hatua ambazo sasa hivi sisi tumeanza kuzichukua. Kuna baadhi ya mitaa ambayo tuliweka meza zenye ukubwa wa futi 4. Kwa hiyo tumekwenda kupunguza futi 1. Tunapata meza takriban 20-30. Kwa hiyo wale wengine baadhi yao huwa tunawaondoa kwenye ile mitaa ambayo tumeshaisafisha na kwenda kuwachomeka kwenye ile mitaa mingine. Hilo zoezi bado linaendelea. Tumefanya hivyo mtaa wa Swahili, tutafanya hivyo mtaa wa Sikukuu, lakini pia na Rung'ombe, kutoka Swahili na Rung'ombe mpaka na Rung'ombe na Sikukuu. Kwa hiyo wafanyabiashara wasiwe na wasiwasi. Sisi tunakubaliana nao ndugu zetu, kwa sababu mara nyingi huwa tunakaa nao na tunashauriana nao. Kwa hiyo yale yote tunayoyafanya huwa wao wenyewe wanayakubali, na operation ambazo sisi tunaziendesha ni za kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu iko mitaa na ziko sehemu na ziko barabara ambazo mwanzoni hatukuwapanga wamachinga, walivamia. Mfano barabara ya Msimbazi, ukitoka Msimbazi Kamata mpaka Msimbazi kule Faya, hao wafanyabiashara walivamia kwenye ile mitaa. Kwa hiyo mkurugenzi na mkuu wa wilaya walivyotoa matamko ya wale watu kuondoka, wameondoka wao wenyewe, na sasa hivi sisi kwa sababu tuna kikosi chetu cha askari wanasimamia ulinzi na usalama wa maeneo hayo. Kwa hiyo ili jambo sisi kwanza tunashukuru linakwenda vizuri, lakini pia tuiombe serikali bado iendelee kutusimamia na kutuongoza, kwa sababu kilio chetu kikubwa hasa sisi wafanyabiashara wa Kariakoo ni soko la Jangwani. Lakini tumeona hapa hivi karibuni juzi tu Mheshimiwa Spika pamoja na mkuu wa wilaya walikuwa na wasanifu wamekwenda kuangalia eneo la Jangwani ambalo Mheshimiwa Rais amewekeza zaidi ya bilioni 27 kwa ajili ya kutujengea soko letu sisi. Nina imani soko likikamilika la wamachinga Jangwani, adha hii haitakuwepo tena. Mitaa hii itakuwa mieupe, tutawaachia watu mitaa mieupe wafanye shughuli zao, ili na sisi twende tukale keki yetu ya taifa ambayo Mheshimiwa Rais ametuwekea. Asante sana. Shukrani. Mmoja kati ya sababu kubwa ambayo inafanya wafanyabiashara wadogo wadogo wasende kwenye soko jipya ni kwamba kule wateja ambao wamewazoea hawafiki kule. Hili unalizungumziaje katibu mkuu? Soko jipya la Kariakoo au soko jipya la wapi? Kwa sababu la Kariakoo ambalo limejengwa sasa hivi. Soko la Kariakoo ambalo limejengwa sasa hivi bado kuna vizimba ambavyo vipo na vizimba vingine havijafunguliwa mpaka leo. Mheshimiwa Rais amelizindua soko, lakini
tungeomba mamlaka ziende kuangalia pale, kwa nini vizimba vingine vya watu ambao wamechukua pale sokoni Kariakoo havijafunguliwa biashara. Mimi ningeomba mamlaka husika zinazohusika wawashinikize wale waliolipia vile vizimba pale sokoni Kariakoo ili wafungue biashara, soko lifunguke. Kama wataendelea kubaki navyo vile vizimba ambavyo watu wamevichukua na hawafungui biashara, hawafanyi biashara, ili soko litakufa. Yaani kwa muda mfupi soko litakufa. Ili soko liweze kufanya kazi na soko lichangamke, vizimba vyote ambavyo watu wamelipia na wamevichukua waende wakafungue biashara, wafanye biashara ili soko lifunguke. Kibiashara zaidi. Kwa ujumla, mjadala huu kuhusu wamachinga na wafanyabiashara wakubwa unaonyesha wazi kwamba uchumi wa nchi haujengwi na kundi moja peke yake. Wamachinga ni sehemu ya uchumi usio rasmi unaoajiri maelfu ya Watanzania na kusaidia familia nyingi sana kupata kipato cha kila siku. Na kwa upande mwingine, wafanyabiashara wakubwa nao wana mchango mkubwa sana kupitia ulipaji wa kodi, ajira rasmi na uwekezaji. Changamoto kubwa imekuwa ni eneo tu la kufanyia biashara. Ushindani usio na usawa na mpangilio wa mji ndilo ambalo linaonekana. Pale ambapo wamachinga wanauza mbele ya maduka makubwa au kwenye maeneo yasiyoruhusiwa, wafanyabiashara wakubwa huona kama wanapoteza wateja vile. Lakini pia ni kweli kwamba wamachinga wengi wanaingia mtaani kwa sababu ya ukosefu wa ajira rasmi. Niliona ufafanuzi ambao umeutoa mkuu wa wilaya Ilala ambaye ana dhamana kiujumla kwa sababu Kariakoo iko chini yake. Huu si mwingine ni DC Mpogole, ambako yeye kupitia kwenye ukurasa wetu wa East Africa Radio amekuja na kuliweka sawa swala hili baada ya sisi kulizungumza kwenye kipindi, akisema dhamira ya serikali ni kuboresha mazingira ya kibiashara na kuruhusu bidhaa na watu kupita, pia kulinda mitaji ya wafanyabiashara ambayo wamewekeza kwenye eneo hilo la Kariakoo lenye kata 5 za Kariakoo, Gerezani, Jangwani, Mchikichini na Mchafukoge, kutoa pia fursa za kupata riziki kwa watu wa huduma wengine wanaofanya biashara zifanyike sambamba na wafanyabiashara wadogo kwa mujibu wa mpango. Mwisho wa kunukuu. Hiki ndicho ambacho alikihitimisha. Bila shaka utakuwa umeelewa mengi ambayo tumeyazungumza kupitia kwenye kibiashara zaidi kwa siku hii ya leo. Langu jina ni John Lawrence Lupokela, mpaka wakati mwingine. Asante. Super Breakfast. Kibiashara zaidi.